haridi hamba anga mirenge ravinami mguake ravinami mruna chifumbele zina mruna tambe se mwamba ese utuwandu mruna subuti yambi emalaika wanzi emalaika wake mazahidu kaa uoha jotamani ya laziwoka burnini mtu besho mtumi hafisha mko chwa jotamani zike mazahidi zanzi wako mru ya tujamba kaa yabo mru hafue yabo ye mashuhuli dunia ni mru utoka ukajeno wana asubutu ujifumbele zina ili uonesa ujotamani kawunda wendeza uunda kutatoka na haja na dunia na wana na mali na majumba usubutu wabia wakani kutatoka na haja na mashuhuli na tijinti nina wana na majumba na tijinti na maa tujotamani kawunda mendeza ni uunda mruwa hundre bahati njema iyo mtumea ya mwishele ya mru kaburini ya lazi mru ya rudita na yambiuka ni timnikaze rathi mnyezi mungu mnikaze rathi tibahi mtumea yambiyo wa mru kawo inahu awa wa mra mungu ishiya konfirmasu ya nasinye turi ya tolwa ni mtumea yambiuka wa mra mungu yyo chiluku ya mzaha wa mrungo nzo wa kuteshe wa hufayile mzaha Uhambi ukango ufanyo pwawa, wengo ufanyo ria, ufanyo vanta arabu watalefijo. Allah, Allah, Allah. Mtume wa yendo yambe, innahu awa. Yuti nube mzaha, innahu awa. Umtume ni wambo. Mtume kajamba wungu swali. Kajamba wungu wambo mungu. Mtume kajamba innahu yadu, wungu somo. Mtume kajamba wu rafaa sota, waheze swauti. Mtume hamba innahu awahun. Ujemana awa. Iyo sifa harimu Qur'ani yavumbulwa na mtume Ibrahim Allahum munib iyo Qur'ani yamunge kudwa ngale mru yavumbulwa aya iyo mtume Ibrahim innahu awwa Mwenyezi Mungu afumba mtume Ibrahim amba innahu awwabun awwahun awwa ali wumru bokunge na imani ya hajuu ya defense zili miki awwa Wumru ya rejeibu mguju hata ya roho hae yusofi hailekelea asira mungu wa tungo za mangavu. Mtume wa yungu towe konfirmasu ambye masohaba waka innahu awahun. Innahu awahun. Allahu akbar. Innahu awahun. Sino ngonyangu. Haizo, simuzisani emna kestio ya husu esohaba uwa. Indobia choka hatamani, ukana, izo Abdallah bin Masudi ya zitamani, woyawone sohaba wala mtume, ya mbahara waye, mtume ya zubo kaburini, ya mlaza waye, mtume, woya mlaza, sallallahu alayhi wa sallama, ya mlaza, ya renga, ya mlaza wo, ya mba Allahuma inni radhin anhu, Allahuma farda anhu, ya mbo kana ngami radhi naye, mnyezi mungu mnike ze radhi za hao. Watukufu, Banda ya mtume salama hamlaza ho kaburini. Ibanda ya mlaza ho kaburini wala Abdallah dhulbijadaini ilinja unjiyari mweza jirijana. Ibanda mtume ya mlaza wala sohaba eza jirindazi. Yungarjo zeleza maudu tindabaha. Kabuyo duwalwe njizi na ilatha ya heki iswa. Ilirinji yogarimwaye pungwera yandisa ranzori juwe eza jirijana hindini. Hata fundi ya himidia wa mungu wa yalona mwo ya zamba wa hadisi abasayi. Ya baba sanga mjogu ni samigi, rihensi ya kairi wa hezi umbe mtume, wa ya kaulaza wa la sahaba, ikawa haina mrungu tamani, ya jifumwele zina lahi ya subuti ya tamani njema, haukango shu wa sahaba hazi tamani ya Abdallah bin Masudi, hamba tamanaitu, hamba titamani kawala ndamina hafa bala, na hafa na ni lazi wao ni mtume anambia wazili haizo mduri ya jifumbwele zina mrati ratabe dami bahi enda wendo dami fulani ili njo njo harimwele suala la jana ya wasanga rjo hanti mtume ngu mziho rjeri juwe za jiri yesu haba wa imaudu ebo ya ziwe za jiri nda zibi ngarjo zijuwa maudu wana mbele suala hilo ya ukana ndami mratambe ndami bahi ya jifumbwe mengoni mwusilamu amba ukaneka mrende dahoni Mbriya tsahe autorisation 3 fois uremo mlango 3 fois ikakuja jibula wenza utitefijo kangwa uyabo endaza alafu usilamu rudi wambe ukana ekahuzisiwa ewendo mruji vumbwa ledzina ekahwamba ana hadithia mba ana iloti dzina la mungu mua iloti dzina la mungu semua iloti dzina la mungu yodi hadithi namna hapa ekahwende dahoni uremo mlango kwamba mi
uremumlango yewendo wendami ihadithi yamba ana iloti dina la mru dami semwa yotino ashawisha leji yotafera hange katisha leji mrujo hajifanani sanaji mrujo harengeji hajifanani sana ulati mru amrunele wendo ili ninchio harumwe puwe ya vili rujoka heleza basa ezani hundajana dizonjo njiaba shatika ndani mambieni ze sobari hizo ukasefro sepavre eshele mra tujone dewa ni mawandru ewendo mru hajwamba uindami uindami iloti dina mimbaba fulani mimtata fulani aukaji ilo mru hajifananisa amba ale dina laho nishe wendo kanibaraka aleji ilo mru hajifananisa mwananyasi mze jimba weto duha harongo wa hamade ma ministri ni ma direkter na wala mze jimba mgomri bae mwananyasi mgomri yeto duha harongo wa hama mru mzati na wala mwana mmi yeto duha jifananisa wa jifana tiji mamrika wala jifanisa mamkaribu wala na wawa mwana yeto duha yeto swawuti ya wailo tijina waindami ayilo tijina ya kamrede mahala mru mba tijina la waka swawuti mru duha jifana wandu wenji mrujo hali harongowa hashenkeza fulani wishaleje wafulani na wala tindaye kujuishi harongo mrashanga yula fulani watindaye shawula yujo hashenkeza leji yuki watu kufaizo mrungu jifumbua na jifumbua le zina la ukadami fulani ikakuja jibula wenza utitefijo kangowu ya abu haa endaza alafu usila murudi wamba ukana ekahuzi siwa ewendo mruji vumbwa le dzina ikaho amba ana hadithi amba ana ana iloti dzina la mru mwa iloti dzina la mru semwa iloti dzina la mru yote hadithi namna hapa ikaho ndeda honi huremo mlango amba mi huremo mlango yewendo wendami hadithi amba ana iloti dzina la mru dami semwa yotino ashawisha leji yotafera hange katisha leji mrujo hajifanani sanaji mrujo harengeji hajifanani sana ulati mru amrunele wendo ili ninchio harumwe puwe ya vili rujo kaheleza basa ezani hundajana dizonjo njiaba shatika ndani mambieni ze sobari hizo ukasefro sepavre eshele mra tujone dewa ni mawandru ewendo mru hajwamba uindami uindami iloti dina mimbaba fulani mimtata fulani aukaji ilo mru hajifananisa amba ale dzina laho nishe wendo kanibaraka aleji ilo mru hajifananisa mwananyasi mze jimba weto duha harongo wa hamade ma ministri ni ma direkter na wala mze jimba mgomri bae mwananyasi mgomri yeto duha harongo wa hama mru mzati na wala mwana mmi yeto duha jifananisa wa jifana tiji mamrika wala jifanisa mamkaribu wala na wawa mwana yeto duha yeto swawuti ya wailo tijina. Waindami, ayilo tijina. Eka mrede mahala mrurufu mba le tijina lae. Ukaswa uti mrujo hajifana wandu wenji. Mrujo hali harongowa hashenkeza fulani wishaleje. Wafulani na wala tindaye. Kujuishi harongo. Mrashanga yula fulani watindaye. Shawula yuju hashenkeza leji. Yuki watu kufaizo. Mrungu jifumbua na jifumbua le tijina lae. Ukadami fulani. Atijotamani za njemezo kazi ni hundu. Fundi abasanga mjiyo ezani hunda usikuwa jana. Haukana ya bonga mjua ukana karna henda hule haku. Ya darasa ya leo nga mjua ukana aworimba kishana daki kanchashi. Sina uwasuli dozordeta iwa mfikiri. Narjoto wefatiha ya heze fami ili rjouzia. Narjoto wa ze fatiha za heze fami ili rjouzia atamaudu rjerone. Eza ni hundrajana nda zivi bofundi. Shautidiwa ze maudu yukabuwa benze. Ujeure leze ye kiswa ya Abdullah Zulbijadaini ye suiti ya ha. Ye ulindo ye suiti ngujo tajemu ya wakabu fuingare lenda we suiti ya. Jerishi ye suiti ya he sohaba uo. Womtume ya kahumlaza. Ya wombe ye duwa iyo. Ya hambange radhi nae mgonzumgomu nikezi radhi. Eza jini apre ya wodezibi. Ze mirakli ni ze miujuza za jiria. Ye sohaba diskre uo. Wokawo ekange tengo ni mru kajukange wala. Na imru mra mungu haku Abdullah Zulbijadaini. Abasa nga mjiyo ugarimwa eza jirijana. Mjiyo ni samika nga nyabu ngo jutejemu kasebobo fundi nga sivan. Eza jirijana uwakatu sawgisa ndukana. Uwanruwenji jana wakana harara. Wakana hamu.
Fundi mguna hunike unono, mguna hunike sante. Fundi repose. Fundi mguna uhifadhine madui wati huwe wati urendeje. Fundi mguna ubirilie shele madui wati jo huwe wati jo urendeje. Mouvement yaka très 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 dur. Mesaji zinji, vokali zinji. Wasaya fundi dono ama ajimenji. Fundi do lamba hindu inji. Fundi do laze frizi inji. Yani, haina mru hafikiri na mne ya hai. Jana, rahane janja rumeza jiri. Usukwa jana haina mru hafikiri na mne hai. Wala fundi do no maji. Wala fundi repose. Wala fundi do la shahula shiji. Wala fundi do la mbeza fri. Wala fundi mguna unike unono. Bofu mguna unike sante. Bofu mguna unike ja. Eina mrafikire na mnahe na iho tsindi horakaya definitive. Eza jirinda zevi bofundi. Fundi nzi mwadi. Nzi mwadi. Je suis bien avec bonne santé. Yo alhamdulillah. Mwantemba wili. Je suis en forme, en bonne santé. Et quand je suis mwadi, mwantemba wili. Quand je suis mwadi. Memu nga mina ito shahura, mwantemba wili. Kashi tonga shinuza. Yomi kado kashi. Miti ya madu wanruwa dingo kashikango wa wade mranke mharata mbikange mwade. Mika kamu mika doka mwade. Mekanga mwade mitu waba mwade. Na wami utangaza tena mwade. Imi mruwa kwa miti ribesho nga mina diare mitu hambo kanga mina diare. Njaparore. Wade wawo wahatu sirilo na mu. Mimi njaparore ya rungo. Ukani nga mwade nabe mwade mwade tiko mraju. Eka juwaze bata. Kukuja milo kati funziduka la wangu tihibi mbaidu. Je me le cas où on a sabame mad, c'est normal. Wade was on tip him to matter come mad. Yabo problem. Et so, mili, mikado kamu hara kami mad. Yebe shan dem, ben mito bami madem. Mito. Et so, eyamando, ilinjo hambezajiri, première chose, nsim mad. Nsim madeti, hito ati mbati, hamdulangami, c'est bien, en bonne santé, hamdulillah. Jana njaka maden le wansim madengami en bonne santé. Monangami van en bonne santé. Hamdulillah, shukurum. Ezajiri hindi ni jana bufundi. Ezajiri. Da zinu. Redungo zamba zinu wizo. Wona waswili. Ezani hundraja. Wona ndisweleza ya hadithi l-Kudisi. Nandisweleza ya hadithi l-Kudisi. Ayilata hadithi l-Kudisi. Wona ndisweleza zila khabari za fumbulo wa harima ya suhufi Ibrahima. Mwishilia mbuzo namba. Wanandi sueleza ze khabari za fungulo harimwe suhufi Ibrahim. Ye livre ya nukumtu Ibrahim, ambo suhufi Ibrahim. Wanandi sueleza ye hadithi ila ilo harimwe suhufi Ibrahim. Ti haditha mtu mahamasa, shayi yongi harimwe, ye suhufi Ibrahim. Ye rewa mtu Ibrahim. Wanawasulie puwa ila nandi sueleza, de puwa ila wanandi sueleza, wakati Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, harimwe ambiyo wanadamu, Mwenyezi Mungu ya ambaya bina Adam, ebu mwanadamu, ti umbuze mbingu, ikanga mwanzo tijozi jubisa zimwamie ninyi wanadamu mfe. Ze aruvi ikanga mwanzo tijozi klate zimsasanye ni mfe. Ze baharizo za hangu mimyezi Mungu ikanga mwanzo tijogeze bahari imvureni ifanye tsunami mfe. Ikeni lima yonga mwanzo tijoyambia ipasuge imuwe ni mfe. Sha emana nitu uzifanya ule mgude wambo. Harumu ya hadithi na kaisogu na kevumba jana, tika mfumbulia ni hadithi yo. Tika mfumba jani hadithi, tika mwambia ni. Mguu harumu ya hadithi, harumu ya shio isho, ya mbo sofi Ibrahima, haka urongo za mwanadamu yambe, shema na nchu uzifanyi. Na nyi wanadamu gani mjuhonu, gani nambi mzifanyau wanadamu, na jau na jangu mzijua. Shema na nchu usaye zembi ngu za mwamiani, na pasuwa ibahari, na iheza we milima, simrantini, heshe irumbisha hangumi mnyezi mungu. Ani simlantin hezi rahma za hangu ni simvurehane ni wanadamu ni ziumbe za hangu na mumba ni ngani mvureho ni msikini yenu hatu usiku wa kiyama nyezi mga kamba hatu usiku wa kiyama ikasa aikanta bilhisa usahu kubali ujua ukango ujujewa wanadamu usahu ujujewa zembizaha hu wazifanya nezenjema aikanta bilbawar mrasaju waka hapotea mredo mbangu ni kiyama hajujewa zembi za mru, zivimwa, zenjema, zivimwa,
وايقنت بالبوار مرجوك بس هسه فوتي عنغاميا زندي زمروزي جازينج ها وعلمت انك من اهل النار مرسانغي سيرو كانغوندو مروني مراني كو ليفر هيمينغوش يا هاغي دي ليفر مراني كو يا ليفر هيمينغوش مراني كو يا ليفر هيمينغوش يا هاي مروها باليوا زنجي مانجي زونتشاش نغوانزو اندي مروني نيزم غوانبا اولايتوكا غفراني mwanadamu wakati yomi Mwenyezi Mungu aulaituka ghufrani ngamjohuninka emaghfira ya hangu aulaituka ghufrani ngamhuniko emaghfira ya hangu wamanahtuka ridwani ni hunike ziradhi za hangu na bale bidi unje mroni hiyo ndio ilara kwa mbajani na bale mwanadamu bidi unje mroni sha Mwenyezi Mungu ngambo hizi rehema za hangu na shairumbisha hangu husoni mwako mwanadamu ngeji hundra wakati husa hurate pia ngondo mroni kutina mba tomaya utoishi ya wambiloka au laituka ghufrani tiunike maghafira ya hangu wa manahtuka ridhwani tiunika ziradiza hangu famin ajilika hasibabu ndawebo mwanadamu samaitu nafsi ya al-azizi al-ghafar mimi Mwenyezi Mungu tijika za ledina lambwao al-azizi al-ghafari de mtukufu mwenye usami hizembi bahitsi kusami hibo mrumo hangu ndaza hombe boni basi bona kageleza ye hadithi yo jana bano wakati na wasulu bahanu yabo na bala wakati tibayema tsandi so imagine zilani zambao direct yani njaona tabir bato bafunda ona tabir njaona tabir tsandi so imagine ho itswani zenrongo zilana mbao mini yokiri nyinyi mruhambilwa ndongo mramba winga muimagine ja bufundi ye mashughuli ya kajau wa uji imagine ya kuitswane mashughuli kama imagine ya ayo swafi namna ni imagine wa boso e magari ya njajau ya njajau yeziri wa ndakaja mwanada mungu imagine ndio yambo mrungu imagine ndongo yani njakatabiri njalala na siuga ije kenga mitabiri na kama njakatabiri njauna tabiri walanja kanti jawi ke tibwa matsonga munhu ndongo cha walaka batsimira nambi ya ndongo ike yabo yabo fundi hore wa ndongo ashe mi mwanadamu ne rumala mandasi batsimira namba ndongo zilana kauzamba zitsoja hoitswani hangu tsandiso zi imagine direct tsandiso zi imagine direct zilana mbao wanadamu ngamu imagine zila rahma za Mungu yazinika wezi umbe na zila maghfira za hahe tandisho imagine wanru kila bango ni kiyama tandisho imagine kuitwani ha mraba liwongo nzende mroni ambilwa za rahma za Mungu tizo reje oyi hakufanjau za rahma za Mungu tizo yani ha oyi mwana mshaka susu akajau hasani kweli vuru anono za rahma za Mungu tizo reje onda njembevone yani tandisho imagine zila mimi nambao sandi so imagine zila namba mtujua iko wanada mungu ile wao hizo na nzu namba iko mungu ile ambaye ndio ambao imagination yani tsitabiri minja katabiri minja kaona tabiri nono sha ngamtu imagine zila deja tsibaye mato si sa tsidiweza ukabala minga miharuma tolerance mimi wana bema tso ni rongo wao ngani mrongo zoni ngamwambweze ndongo sidiwaza ukabala minga mi Facebook rat au bala minga mina wandu wanishilia urat miti zidiwaza tsizidiwaza definitive ukabala minga mida mina nyiba ngam hadisi da mina au ka mtso andi so imagine zila mimi nambao mtso zi imagine amaondro ama deja risari himisiwa bo bangoni kiyama mtu imagine mtu ni angu basi. Ngamu angu na imagine rume memoria anguka. Tasi rihimisi wa angarijuje wawo. Woyi hambilu wazir hama za mungu tizo. Woya fanyambi. Haya roje iba mungu kusamihi. Fanjao mungu unikarevani. Mtu imagine mtu ni angu tijidi waza. Ukamimi nga mi Facebook. Tijidi waza ukaminga mtu wa darasa. Damina wandulone wa. Sha ngamu imagine. Kazi la nambawo ngamienshi zila ni nambawo. Hama bala nga miupusuriplasi zila nizambao nga mziyenshi. Dene mna naka imagine kwa ituwa. Haizo, banda yavo,
On avance, on avance, on échelle, on imagine, on imagine, on imagine. Après, là, on a courbité nos fikiras et nos irrégés, ni boué matu. Ni jin, et à qui l'yangu irrégé, on a roi harma sa imagination zila. Si quand on a boué matu, là, on a courbué matu, ni jisante au cabanon, n'si hula ni imagine. Nti kula ni majineo, wakati na kandisa ni nirendeje, nijifikirie, wanu nti hula ni majineo, wanu mingami dunia na alhamdulillah, wanu nti hula ni majineo, shifanu mingami namu. Bandawo, wunao shenda na jimezuilo, kama wanu mingami mdongozo wangu, mingami Facebook mdongozo, na la muhengi nandi, na shenda na zila na kwa imagine za roha kwa ito wani na buwe matoja u ni jangali yao ha? Kawaja kashuwa inru waji ilfo tizi ya direkte video yende mbandu ngu wana shinda neshele wakati wana shinda zero ngu zanrejei zila na kuzi imagine wa ito wani pia na kuzamba wana shinda na jisatu ha? Na buwaja unangalie wanunga mi dahu alhamdulillah wana mi duniani nti akhira nkarti akhira alhamdulillah bahemba ndongo na shinda na ifanya premier shots wanatoka ngami ndini ntsobeza tikupe nti jo rongo ndongo za tula dimute hautsamba mbandongo ya tsubidi nambe hauti jo ntsobeza tikupe video yede mbandongo na shinda na irapele premier shots wona bwe matsona na jihunda alhamdulillah rabbi wanuzinu ni imagine wazindizo namba woshazi jehari mweme muaringa nga mwambo zinja ho itswani direct nga mizi imagine zila namba amtu imagine zila namba u direct subhanallah aizo banda yabo unazima ya video handani mrungonda ruzulu buharia trois choses première chose na mwisheza mrungonda ruzulu zababa très important première chose eya mwando de ya mwando wisheza ndongonda rizu. Premier chose, nga mshukuro mungu wana tsuhufa rane jabwe matu. Yonde ya mwando. Mshukuro mungu wana shinda na eakili angu ya rejei. Ze fikra zangu za rejei na buwe matu na jimajine wakabat munga mibano eakili angu ya rejei direct normal. Zila na kawuzipanse na izo ndongonje mazakhe mwanta mshukuro mungu wana tsuhufa direct rane jabwe matu. Hawkaju mkirisha mrafu direct bali. Je, heza kisora zamba. Je, hizo za hema sohabari kodo zamba ba. Usha ukamro isha aya Kur'ani soma ya roho yi kila teta. Ya roho yi, ya aya yi mji ya roho ni po, hafu. Heza kisona kama mbiya ni banabas. Mwanzo mbiya ni rungonda aru. Tuwa shwazi tre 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 mporta. Rahara jazi. Ya mwando ka mshukuro mungu wana tuhufa. Je, wakaijua kiri mru afu direct. Wazila nambawa nizimajinewa mkinishi haya memuari na yakili dhia zireme ukabala mdunga akhira zirongo zisa. Gasi akhira wanungwa nukawuzi ramazamgu wanungwa samihulu hawa wanjao mduya fe direct. Mduya jokiri wala mbafu direct. Zila ridungo hamba uka Umar bin Khattabi haka uswani za somo aya dhia ye aya yi mreme horo honi mjia Umari hawa kafubamu dizo. Zila rikundu hamba bahanu kafula naka uswani za ye aya hayi somo dhia. Hafu. Dizo. Rekodo hamba. Dizo wizo. Nga watu shangaya. Bofu. Shawo wakati wa mitume na masohaba na jau. Hai. Nunike mfano. Mimi tizi wano manamshe. Nga wambri ya watu uzitole ushahidi. Ili ncho uhambia zendo ngonda runanzoni zambaba. Bidimra shukura mkoba ya kabani njafa direct. Shati shindi ti. Sila muati mtibwe mato. Njasiwa. Minja kanasi. Ugejeke tono tabiri. Zile nambewa, tandiswa zimajine harumi memuari direct amangami surplase. Ntandiswa zimajine tijidi wazo kabala mingami harumi atene wala Facebook tijidi wazo kabala ngamu imajine zile nambewa direct. Ngetika huyani nireja itena ye normali jao. Nandiswa ishila kabala ngamu mrunguzo wato. Mbato mbufu, ya hizo timasohaba na mitume, no, timasohaba na mitume ba. Yodi na mrutu haimajine mrungu zinjoro honi direct. Minga mwishele yumana mshe eweshele yungu nudwanti nejemu yavu avare jatimiz. Damo nzo nabendongo mbili zilu treze mporta basa. Ngarijerto.